kwenye damu na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tufanye patanisho kwa sababu ya nafsi zetu. Kwani ni damu inaofanya patanisho kwa ajili ya nafsi. Ndugu yangu, dada yangu, damu inabeba uhai. Na Yesu alipokuwa msalabani akimwaga damu yake, alikuwa anamwaga uhai wake. Alikuwa anamwaga kila tone ya uhai wake kwa msalaba. Ili kama utakubali uweze kupokea uhai wako wake, kwa sababu wewe ulistahili kufa. Kama unastahili kufa na mtu yuko hapa anakupa uhai wake, je, utakosa kupokea jamani? Na unapewa bure, hauuziwi, ni wa bure. Ni karama, it is a free gift. A free gift, ndugu yangu. Something which is so free yet very expensive. Na sisi tunapokea hii karama ya Mungu, tunapokea hii zawadi ya uzima wa milele, tunapokea huu uhai Yesu Kristo aliyotupatia kwa msalaba, tunapokea kwa imani. Maandiko yanatuambia tunapokea kwa imani. Na wengine watauliza, mimi nataka kuwa na imani, lakini kwa kweli sina imani. Nitafanya vipi nipate imani? Mimi nataka kabisa kuamini huyo Yesu na hicho kitu ambacho alinitolea kwa msalaba. Nitapata imani vipi? Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kama unasikia neno la Mungu, imani inazidi kuingia kwa moyo wako. Na ukipata hiyo imani, ndugu yangu, hautakuwa jinsi ulivyo. Kwa sababu ukipata imani, unaamini kutoka kwa moyo wako. Imani huja kwa sababu ya kuelewa, kusikia na kuelewa. Usikie Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko, na uelewe na uamini. Maandiko yanakuambia ukiamini. Warumi 10:10, tunaamini kwa moyo wetu tunapata haki, na tunakiri kwa mdomo wetu tunapata ukombozi. Ndugu yangu, hii leo ni kuamini kutoka kwa moyo wako ili upate haki, uweze kuitwa mwenye haki, so that you can become righteous. Only through believing, my friend. Lazima uamini ili uweze kuwa mwenye haki, na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Maandiko yanasema kukiri ni kama kukubaliana na Yesu. Kumwambia Yesu, nimekubali yale umetenda. Yale ulifanya kwa msalaba nimeyakubali. Na hii leo nifanye kiumbe kipya. Nigeuze, nifanye mtu tofauti. Ndugu yangu, kuokoka ni rahisi sana. Kuokoka ni rahisi, ni kama kupumua tu. Lakini watu wameicomplicate wasiweze kujua kweli. Shetani amecomplicate ukombolewa ili usiweze kujua kweli. Watu wanafikiri kuokoka ni kuenda kanisani. Wala wengine wanafikiria kuokoka ni kubatizwa. Wengine wanafikiria kuokoka ni matendo mazuri. Kuokoka ni hili na lile, bali kuokoka ni kuamini. Kuelewa, kusikia Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na kuamini. Na kuamini, ndugu yangu. Kwa hivyo nimekuambia kwa haraka sehemu tano ambazo unahitaji kuelewa ili ukombolewe. Jambo la kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Ukubali mimi ni mwenye dhambi na nimetenda Mungu mengi maovu. La pili, lazima usikie habari njema. Jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. La tatu, lazima uelewe. Alikufa, alimwaga damu yake kwa nini? Kwa sababu yako. Kwa sababu bila kumwagika kwa hii damu, singepata ukombozi. La nne, lazima uamini, ndugu yangu. Lazima uamini. Usisikie tu alafu useme siamini. Lazima uamini. Na la tano, lazima ukiri. Kukiri, nimekuambia, ni kuambia Yesu, I say yes. Nimekubali. Yes, yes, that you did this for me. I accept it that you did this for me. Hiyo ndio inaitwa kukiri. Kukiri ni kukubali. Ndugu yangu, na ukifanya hivyo, umekombolewa. Na umekuwa kiumbe kipya. Na kale yamekwisha, na mapya yamekuja. And you will never be the same again. Na utawahi poteza wokovu wako, kwa sababu ni uzima wa milele. Wokovu wa milele, sio wa muda, bali ni wa milele. Uzima wa milele. Hiyo ndio tumewaletea hii leo.
utakuwa kiumbe kipya. Na kama uko mahali popote ulipo na umesikia hiyo habari njema, mahali unafanya kazi yako, mahali umeketi, mahali umesimama, na umesikia hiyo habari njema, na kwa kweli kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu umeweza kusikia na amekuzungumzia na kuambia hii leo ni siku yako, na kwa kweli umesikia na umeguswa kwa moyo wako, ningependa umkubali Kristo, umkubali kwa moyo wako kwa njia ya imani. Na ukishakubali kwa njia ya imani uweze kumkiri, kumwambia Yesu nimekubali. Ndugu yangu popote ulipo, if you have heard the gospel and you want to get saved, ningependa tukiri pamoja na utakuwa mtu tofauti. Popote ulipo, inamisha kichwa chako alafu rudia nyuma yangu, sema Mungu Baba, nimesikia hii habari njema, nimesikia jinsi ulimtuma mwanao Yesu Kristo akakuja ulimwenguni, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Nifanye kiumbe kipya, lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka hii leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nipatie Roho wako Mtakatifu aishi na mimi milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini, amen. Ndugu mpenzi msikilizaji popote ulipo, kama umemkubali Kristo, basi wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamekwisha na mapya yamekuja, na kamwe hautarudi nyuma. Tafuta Biblia nzuri, zidi kusoma, kumwelewa Mungu zaidi na zaidi, zidi kuomba na Mungu atazidi kuwa nawe. Kumbuka, kuokoka ni uhusiano, ni kuingia kwa mahusiano, mahusiano baina yako na Mungu. Na kuna mahusiano ambayo haina kuzungumza. Tunazungumza na Mungu kupitia njia ya maombi, na yeye anazungumza na sisi kupitia maandiko. Kwa hivyo lazima usome maandiko, usikie Mungu anasemaje, na vile vile uzungumze naye kwa njia ya maombi. Na maombi si kupingirika, wala maombi si kupiga yowe, wala maombi si kukaa kama mtu amenyeshewa, bali maombi ni kuomba tu, kuzungumza kama vile nazungumza na wewe. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Anasema lazima tumuombe, tuombe kwa roho na kweli, tumwabudu kwa roho na kweli, wala si kwa matendo ambayo hayana msingi. Tuombe kwa roho na kwa kweli, na basi atazidi kutusaidia. Nashukuru sana mmenisikiliza wakati wote. Tafadhali zidi kusikiliza hata zaidi wakati wote. Na hapa tuko na vijikaratasi ambazo zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali pokea moja, ni za bure, haziuzwi, uweze kusikia zaidi na zaidi na hata kuhubiria wengine nyumbani. Tafadhali pokea kijikaratasi kimoja, ni za bure, uweze kujua Mungu anakupenda hata zaidi na zaidi. Hadi wakati ujao, Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri.